Salam aleikum. Naomba tale ta tusaidie basi tunyoroshe tena barabara. Matatizo gani mnapata mimi? Tusaidie basi tunyoroshe barabara tusipite tena Rwanda. Hapo. Sasa unapata crevezo hapa ni barabara ndio natuma wala mimi. Majua kwa mingi baba pinesi kwa pite na mashuka hii barabara. Ah okay. Una mbio serikali istaizi kunyorosha ngumu. Nyorosha ngumu kabisa. Taxi za Rwanda ziko mingi sana, tuko mwichi yetu, hakuna kutuchokoza. Tuko sawa kabisa. Asante. Mama, unafanya unatumika kazi ya nye, Kamanyola? Ya Uvira. Uvira, magumu gani mnapata mwa hii barabara? Yo, pina natupasukia, lakini kuzuri tu ni kuzala watoto banaume. Ah, bana wasaidi. Sana. Mama, sasa unaambia serikali nini kwa kutengeneza barua? Baharikishe haraka. Tutoke mwai magumu. Ah. Donya mupende, amupende kwa napita Rwanda? Rwanda ni kwa watu. Rwanda ni kwa watu wa batengeneze ngomo yetu. Ndio. Kila mtu na kwabu. Asante, asante. Ndio sana.
Yo patrouille. Couvre feu. Zola.
mtu alikuwa anaenda anafanya. Close the door.